Naitwa the second, ama ukipenda unaweza niita boda boda ya mheshimiwa Rais William Ruto. Mimi kitu ya kwanza nimefurahia siku ya leo na ningependa kuongea kuhusu hii mambo ya bipartisan talks. Mimi kama second wa president, nataka niseme hii bipartisan talk, mimi kwa maoni yangu, mimi nimeikata. Sababu gani nasema mimi nimekata mambo ya bipartisan talk? Wakati wa Kibaki, tulikuwa na nusu mkati. Hizi mambo ya bipartisan talk zilikuwa. Wakati wa Uhuru, tena tukafosiwa, serikali ikabidi kubali mambo ya opposition, wafanye nini, wakuje ndani. Na walikuwa karibu serikali mpaka tuliona vile serikali ya Uhuru ilikuwa. Mpaka maisha imefika mahali, imefika leo. Saa hii tuko kwa administration ya Rais wetu William Samoei Ruto. Bado watu wanasema wanalazimisha eti tukue na bipartisan talk. Ukiangalia bipartisan talk, zile vitu wanaongea sijasikia mambo ya cost of living. Hiyo imefojiwa juzi tu. Hakukuwa na mambo ya cost of living. Watu wanaongelea mambo ya uchaguzi ambaye imepita. Sasa, saa hii kasi uchumi iko juu. Kila kitu iko juu. Mafuta iko juu. Na rais kwa kusema ukweli anapambana. Sasa bado watu wanaharibu pesa mingi kule eti wanafanya bipartisan talk. Bipartisan talk si eti hao watu wanakaa bure eti wanadiscuss bure. Kuna zile allowance wanapewa na hizi allowance ni sisi wenye tunasanya ushuru, ni ushuru zetu wanapewa. Sasa hiyo ni majukumu mengine kwa wa Kenya. Sasa mimi kulingana na mimi hii mambo ya bipartisan talk mimi nimeikata na mimi ningeambia mheshimiwa rais na wa Kenya. Tafadhali sisi hii mambo ya bipartisan talk tuachane naye. Watu waangalie vile tutasaidia wananchi wa chini. Vile tulikuwa tunasema bottom up. Tuangalie wale wananchi wa chini wapate chakula, watu wapate madawa kwa hospitali. Lakini tukisema bipartisan talk, tuangalie tangu hii mambo ya bipartisan talk ianze mpaka leo hii tumetumia pesa ngapi? Na hiyo pesa zenye tumetumia imetusaidia sisi kama wananchi na nini? Sasa mimi nataka niambie wana Kenya, tafadhali, hii mambo ya bipartisan talk tusikubali na hii. Mimi nimekubaliana na Ndindi Nyoro vile alisema. Mimi nimepitana na hii na sitaki hiyo mambo ya bipartisan talk. Tena hii tusaidi inatuumiza. Hiyo hatuwezi kubali inatuumiza. Inatusaidia na nini? Mimi personally siyesi sema bipartisan talk imetusaidia na nini? Siyesi hesabu. Sasa mbona ikue? Mimi nataka niambie mheshimiwa rais kama sekonda wake, tafadhali hii mambo ya bipartisan talk iishie hapo. Haita tusaidia, inazidi kutuumiza. Wale wanataka kuingia kwa serikali chini ya mlango ama kwa dirisha, hiyo ndiyo mambo ya bipartisan. Kuna kitu ingine, ni kutafuta vile wataingia kwa serikali kwa njia yenye haifai. Wangoje 2027 uchaguzi kue, lakini mambo ya bipartisan talk mimi kwa kusema kweli nimekata. Ya mwisho, mimi nataka niambie Governor Sakaja. Governor Sakaja, wewe tulikuchagua na ulichaguliwa na wanaazimio na ukachaguliwa na sisi kama watu wa UDA. Wewe ulipigiwa kura na pande zote. Lakini leo hii watu wa bodaboda wanalalamika. Watu wa bodaboda wanalalamika kwa nini? Mtu ako na license, ako na insurance, ako na safety gear, ako kwa sako. Akikuja town ametoa mteja wake kule hapa Ilama mahali popote alete hapa Nairobi, huyu mtu wa bodaboda anashikwa na mahali anashikwa kuna watu wa bodaboda hapo pia mahali penye anashukisha huyo na hao wenye wako hapo pia wanafanya kazi. Sasa kama sisi ndio tulikupigia kura na leo hii sisi kama watu wa bodaboda tunanyanyaswa hivi. Je, kama ni wewe Sakaja, uko na hakika 2027 tena tutasimama kwa laini tukupigie kura kweli? Mimi nataka nikuambie kwa kusema ukweli, sisi watu wa bodaboda pia tunataka hakuna mambo ya kuendesha pikipiki wrong side, lakini pia kuwa na heshima kila mtu. Hawks walikuwa wanalia. Juzi tumeona ulikuwa umeingilia mambo na matatu, na kwa kusema ukweli lazima tukue na utaratibu. Uliingilia mambo ya matatu, ukajaribu kusukuma matatu isigie town, naibu ya rais akaingilia katikati, hiyo maneno umekanyagia. Lakini sasa je, sisi watu wa pikipiki juu unaona hakuna mtu wa kutetea, hakuna mtu wa kututetea,
unatuingilia mpaka saa hizi. Hata we mwenyewe fanya raundi yako, utakuja kuona mtu wako na kila kitu na yuko wrong side na anashikwa. Na rais anajaribu kufufua uchumi. Uchumi yetu ni mbaya. Hii mtu ametoka kule na 200 akikuja hapa ananyanganywa na maaskari wako. Tutafufua uchumi namna gani? Rais alisema hii serikali ni ya watu wa boda boda, watu wa mama mboga, wale watu wa chini. Tafadhali, kama mtu ameleta 200 yake na hiyo 200 yake badala aweke kwa mfuko, aweke mafuta ya 100 arudi apelekea familia, anachukuliwa na maaskari wako hapa. Hata tutafufua uchumi namna gani? Tunaenda juu, tunafufua uchumi ama tunaangusha? Wewe rais anajaribu kuinua uchumi yetu ya Jamhuri ya Kenya, lakini wewe una sabotage. Kwa nini nasema una sabotage? Juu kupitia maaskari wako kina Kerui, sijui nani. Iko biashara. Chungusa, kuna biashara inaendelea hapa jijini. Chungusa na uhakikishe kazi inafanyika. Sisi pia hatuko eti sisi ni watu stubborn. We are remorseful. Lazima tufuate sheria pia. Hakuna mtu wa bodaboda anaruhusiwa kupitia wrong side. Sheria ziko. Kila mtu wa bodaboda lazima avae kama mimi, niko na helmet, niko na safety gears, insurance license, hizo zote zinahitajika. Je, kama ni kitu unahitaji kwetu, tuweke chini tukae, tujue shida ni gani, tutatue na tupeleke nchi zetu mbele. Sisi hatuna shida na wewe, wewe ni governor wetu, sisi ndio tulikuchagua. Lakini sasa tukiona utufanyi vile tulikuwa tunatarajia, vile tuliagana, basi sisi kile kitu hiko, tuko na kasipul hapa anakuja. Kuna kasipul wetu hapa anakuja, usipochukana hii kijana atapitana na wewe. Na sisi kama sisi watu wa bodaboda, tukiamua we are always in solidarity. Sisi tukiamua ni huyu. Vile mheshimiwa rais alituamrisha kwamba gavana wenu mpe gavana Sakaja. Na sisi tulikupea kura 100%. Saa hii vile tumeanza kusimama na kasipul junu, tunaona anajua iko watu wa bodaboda. Na sisi ni watu wa kuheshimu sheria zote. Tafadhali angalia mambo ya watu wa bodaboda. Na sisi pia watu wa bodaboda nataka niwaambie, watu wanalia eti mafuta iko juu, sijui nini. Ni kweli mafuta iko juu Kenya peke yake. Hata ukienda hizi nchi za jirani mafuta imepanda juu. Lakini rais wetu anajaribu juu chini. Rais wetu angekaa tu namna hivi, mafuta ingekuwa 500 ama 650 zaidi. Lakini zaidi nafaa tumpigie makofi. Mafuta is only 217. Sasa mbona watu wanalia wakipiga kelele, wengine wana insight sisi kama wa Kenya eti mafuta iko juu, sijui nini. Mheshimiwa rais anajaribu. Wakati alikuwa anachukua uongozi tu kwa hata tulikuwa tunakopa tulipe maaskari. Leo hii sisi wenyewe tunalipa maaskari na ushuru ambao sisi wenyewe tumechanga. Sasa wa Kenya tusidanganywe. Saa hizi hata unga ni 139 without subsidy. Fertilizer is 2500 without subsidy. Those are the achievements. Sasa kasi gani na watu wanasema eti rais atiafanyi kazi, sijui ye kasi yake ni kuenda nje, sijui ye ni kufanya nini. Kama alikuwa anataka president na akapata, hata angekuwa mtu ana haja na sisi, angekuwa anakaa analala state house, anaamka anakaa state house. Lakini huyu mtu akai hata 2 weeks kwa hii jamhuri yetu ya Kenya. Ni mtu ya kujituma na ni juu yetu. Alafu sasa wengine kazi yao ni kupiga kelele, sijui nini. Tafadhali Governor Sakaja, shikana na mheshimiwa William Samoei Ruto. Kama kuna mahali haiendi mzuri, tuite sisi kama watu wa bodaboda tukae chini na tupeleke uchumi wetu mbele, tusaidie wananchi. Sisi pia watu wa bodaboda si eti ni wabaya, sisi pia ni wasasi. Sisi pia ni baba za watu. Sisi pia tuko na majukumu. Sasa hii ndio maana president alisema kasi ni kasi. Hata iwe hiyo yako ni kasi, hii yetu ni kasi. Kama kuna mahali iendi mzuri, tukuitane tukae chini, tujue shida ni nini na tutatue. Na hakuna hii mambo ya kushika watu wa pikipiki. Mimi hapo kwa kushika watu wa pikipiki ndio tutakosana na wewe. Juu hapo mimi watu wa bodaboda wananililia, wakikuja town wanashikwa. Na nikiangalia hao watu, nikiangalia wako na all the credentials. Tafadhali angalia watu wa pikipiki na tusaidiane kujenga taifa yetu ya Kenya. Asanteni.